Ya kwanza chakula imeletwa mahali mkasa ya moto ilitendeka na hii chakula ikaibiwa. Mimi sioni ubaya kwa wale watu ambao wameiba chakula. Ninaona ubaya kwa wale ambao walitumana watu walete chakula. Sababu huwezi tuma mtu mwenye ako njaa apeleke chakula. Next time chakula inapokuja, kitu ya kwanza serikali ishibishe wale ambao wanaleta chakula kwanza. Ndio wasiibe hii chakula, chakula ifikia kwa wale ambayo wako na mkasa. Mada ya pili, ndugu amesema Gashagwa ni kama anachezwa, Ndindi Nyoro ingie upande ya Ruto. Ukweli ni kwamba ukiwa kiongozi mahali lazima ukuwe smart jinsi ambavyo unacheza. Sehemu mingi katika nchi ya Kenya, kila mtu analia economy. Na Ruto hata ile sehemu ambayo alipata kura mingi, wanampiga vita kupitia jina economy. Na ameona Central Kenya ikiungana iwe kitu moja, kumungoa itakuwa ni rahisi sana. So ameamua atumie mbinu ya divide and rule. Aweke huyu Ndindi Nyoro kama mchezo katika ile sehemu, hata mfinance jinsi ambavyo iwezekanavyo. Na unaona miradi mingi sasa hii Ndindi Nyoro anafanya. Sasa Ndindi Nyoro aone kwamba anafanya kazi, awe na watu wake. Na bado Gashagwa pia awe na watu wake. Sasa Kikuyu wakisha katika katikati, inapatia Ruto ujasiri ya kwamba katika Central Kenya bado kuna nafasi ya kupata watu, aongezea anaposimama 2027. So mimi sioni ya kwamba Gashagwa amechezwa. Gashagwa bado ako ndani ya UDA. Asanteni sana.